Samaji kwingineko ni kuwa huku kampeni ya watu kunawa mikono ikiendelezwa nchini kufuatia kuchipuka kwa virusi hatari vya corona, kampuni ya maji ya Thiwasco mjini Thika imefufua vituo 15 mjini Thika swa katika sehemu zilizo na watu wengi ili kuwezesha watu kunawa mikono wakati wowote na kupunguza kusambaa kwa virusi vya corona. Weru Mwangi na taarifa hiyo kwa kina. Kama njia mojawapo ya kuimarisha usafi wa wananchi wakati huu, kampeni ya watu kunawa mikono inaendelezwa nchini kufuatia kuripotiwa kwa visa vitatu vya virusi vya corona. Kampuni ya maji ya Thiwasco imefufua vituo 15 vya maji mjini Thika katika sehemu zilizo na wingi wa watu ili kuwezesha wananchi wanawe mikono kila saa kama njia ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Addition in our effort to combat pandemic, we have also started installing stand pipes in bus parks, in marketplaces, in outside hospitals, in all areas where the public visit in large numbers, even as you enter to the courts, so that people can wash their hands, so that they can be more safe as a means of preventing any spread of this disease. Wakati wa kuzidua mpango huu, meneja mkuu wa Thiwasco mhandisi Moses Kenya ameomba washikadau kupeana sabuni katika vituo hivyo ili kufanikisha mpango huu vilivyo. Vile vile mhandisi Kenya amesema ukosefu wa maji ulioshuhudiwa katika sehemu tofauti mjini Thika na vitongoji vyake weekend hii umesuluhishwa, akisema ulikuwa umesababishwa na kuwekwa kwa pampu mpya za maji na kuahidi wenyeji wa Thika kuwa watapata maji kama kawaida. We had water shortage over the last weekend that was caused by changes that we were doing to our pumping. We were doing rehabilitation to some of our pumps, which we had completed on Saturday at night, and currently we are on full supply, so we shall continue to supply our water as per our rationing program in all the areas that we serve, and the supply is now full, and we want to assure the residents that they have adequate water for the next period. Kwa upande wao, wenyeji wa Thika wameonekana kufurahishwa na mradi huu wa kufufua vituo vya maji, wakisema vitawezesha kunawa mikono kila wakati ili kujizuia na maambukizi ya virusi vya corona, wakisema hapo mbeleni walikuwa wanataabika wakati ambapo vituo hivi vilikuwa vimefungwa. Nina furaha siku ya leo kuona ya kwamba serikali wametukumbuka kuja kutufungulia maji hapa ili watu waweze kujikinga kutokana na ugonjwa unasemekana umekuja wa corona. Tulikuwa tunasumbuka, hata tunanunuaga maji, hata ya kunywa tunasumbuka sana. Lakini sasa hatusumbuka tena. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.